Fungua internet, hii ni zaidi ya antivirus. Ina setting kibao, hivi unajua kama Microsoft anakufuatilia? Nadhani hujui. Acha tuanze. Andika hapa tron script. Itakuja hii ya mwanzo, ifungue. Hiyo ya mwanzo ambayo sisi tunahitaji hapa. Fungua hii. Pap. Anakuletea hapa, sijui kuna fix nini, bonyeza hii. Bonyeza hii. Atakufungulia isem. Shuka chini kuna link, kuna HTTPS na HTTP. Chagua HTTPS, ni bora zaidi kwako. Kuna tofauti gani kati ya HTTPS na HTTP? Kuna kozi ya internet tumeifundisha, jaza form utajifunza kuhusu hivi kolokolo. Mimi nitaambia link. Hapa chagua unataka kudownload nini? .exe au aina gani? Mimi nitachagua .exe. Ila take care, kabla hujabonyeza download, njoo tufunge antivirus. Sababu sasa hivi ukidownload antivirus yako itaifuta. Njoo ingia kwenye Bitdefender. Antivirus ambayo unaitumia. Manage setting, zima hii. Yes. Zima zote. Kwa nini? Kwa sababu hii program itakuja kutoa vitu kibao ambavyo pia vingine vimewekwa na Windows ambavyo vinafanya vitu ambavyo vihitajiki. Kwa mfano, hivi unajua kama Microsoft inakujua wewe unafanya nini, unaingia wapi, unatoka wapi. Inapata hizo data. Kuna program ipo ndani. Kuitoa ni mbinde. Hii program itatoa pia hiyo program, lakini pia itatoa vitu kibao ambavyo si vya lazima. Sasa Microsoft antivirus yake iweze kuruhusu program kama hii kurun. Sio, unanielewa? Sasa hivi mwambie download. Isubirie imalize. Kamaliza, fungua download au kwenye folder ambalo ukidownload vitu inaenda. Programu yangu mimi imekuja hapa. Ctrl+C copy. Ukiona program imefutwa inamaanisha kuwa ulikuwa hujazuia antivirus. Paste hapa. Mimi nimeicopy kule, nimepaste hapa. Right click, mwambie run as administrator. Mwambie more, run. Mwambie yes. Isubiria imalize. Imemaliza, kuna mafoda yatatokea hapa. Foda la kwanza ni hili na foda la pili ni hili. Kama hujaona, right click, mwambie refresh. Utaona mafoda yanatokea. Kama kompyuta yako ina vidudu, kawaida kupotea. Fungua itron. Chukua mafaili mawili. Faili hili na hili la juu. Copy. Na yenyewe yake hapa nje. Mafaili haya mawili utaweka kwenye desktop pia. Utarun program gani? Sasa hivi ili kuirun hii program to right click, mwambie run as administrator. Yes. Subiri. Inachukua muda kidogo, lakini pia lazima uifuatilie kwa sababu kila baada ya muda inakuletea ujumbe. Okay, nini kinafuata? Makubaliano, mwambie I agree kwa herufi kubwa. Bonyeza caps lock, kisha andika I, piga space, agree. Bonyeza enter. Anakuambia bonyeza kitufe chochote ili kuendelea. Hii program itafanya vitu kibao ndani ya kompyuta. Angalia, hata kwenye space yako ya kompyuta itazidi. Angalia sasa hivi hapa na GB ngapi? Na GB 4. Acha tumalize kazi. Mimi nitampia continue. Bonyeza enter ianze. Ataanza kutengeneza system restore. Kwa lengo gani? Kama labda baadaye utahisi kama kuna kitu hakijakaa sawa, unaruhusiwa kurejesha settings za awali. Tumezungumzia system restore, tazama somo hili hapa. Itafanya hivyo wakati anafanya system restore akimaliza. Kwa hapa kashamaliza.
Subirie. Hapa anakuambia kama itachukua muda mrefu, ikiwa hapa zaidi ya nusu saa au zaidi ya dakika 20, inamaanisha kuna kitu kijakaa sawa. Izime iwashe tena. Izime hii program. Unaizimaje? Unaizima kupitia task manager. Hii ni program ya kiprofessional. Kwa lazima nawe professional. Lakini NK tunamfanya mtu awe professional. Usiniambie sijui namna gani natumia task manager kuzima program ambayo mimi sihitaji. Ukibonyeza Ctrl Shift Escape atakufungulia task manager, umeona? Okay, hapo utaona program ambazo zinafanya kazi, ambao sasa hivi ni inaitwa CMD. Right click, mwambie end task. Kama utaikuta imechelewa sana eneo hili, zaidi ya dakika 20. Kwa sasa hivi tunaenda kikawaida, itafanya kazi. Kwa hiyo nakupa tu jinsi gani unakata program kwa kupitia task manager. Nielewe vizuri. Program inaendelea. Mwambie download. Hilo ni file ambalo mimi nilikosa kwa nitali download. Wewe kama unalo manake hutalihitaji. Naelekea kumaliza. Hii program inafanya kazi kuanzia yani muda mrefu kifupi, ndio kwa na muda. Inaweza kuchukua hata sana zaidi kwa sababu inatengeneza kompyuta yote kiujumla. Okay, hii program ilihitajika kwa sababu kuna hii mcafe ina kipengele ambacho kinafanya kazi vizuri katika upande wa virus. Kwa sababu huyu anaangalia vitu, anachukua vitu, anatumia program mbalimbali kutengeneza kompyuta yako. Kwa katika kila kama kwenye antivirus fulani kuna kipengele muhimu, atakichukua atakitumia. Ndio maana uko mbele utakuta pia atatumia hata screener. Atatumia vitu kibao ili mradi kuhakikisha kompyuta yako inakuwa iko safi, lakini pia hamna program ambazo zina spying. Upo. Angalia unajua amefanya nini hapa? Hapa imefuta mafaili ya Windows update. Update window inapofanya update, yale mafaili yanakuwa na baki. Ndio anafanya kompyuta onekane imejaa wakati kuna space ndogo ambayo wewe umetumia. Yaani sasa hivi kama nitafungua my computer utakuta diski kuna space imezidi, unaona? Mwanzo ilikuwa 4. Acha iendelee. Okay, ukiona rangi hiyo inamaanisha umemaliza kufanya process. Ukiona sauti yangu imebadilika ujue hii program inafanya kazi muda mrefu. Njoo tuangalie imefanya nini. Mpaka hapa maana yake shamaliza kubonyeza enter itafunga. Njoo tuangalie vitu ambavyo vimefanya hapa. Ni vitu vingi. Angalia katika sehemu muhimu. Of course vitu vyote ambavyo vimefanya ni muhimu. Njoo tuangalie nini ambacho kimefanya kitu muhimu. Katika vitu muhimu zaidi ni katika upande wa privacy. Kwanza kafanya check disk kuangalia kama disk ina matatizo. Njoo hapa sehemu muhimu. Kuhusu mambo ya privacy. Unajua kafanya nini hapa? Kwanza kazima baadhi ya program, kuna option zinafanya zinakuwa zina download vitu automatically kimya bila wewe kuhisi. Kwa hiyo bwana kafunga hii option. Lakini pili, kwa Microsoft kafunga kitu kinaitwa telemetry. Ndio nini? Hii ni program au ni naweza kusema ni program ina collect data ambazo zinahusu user na kuzituma kwa Microsoft. Kama atakuhitaji kutambua matatizo mbalimbali atatumia. Yaani hii ni njia kutoka kwa wewe hapo kwenda Microsoft. Hii kaizima hii. Kaeka vizuri kwenye mambo ya network pia kapita. Kifupi hii program inahusu technician, mafundi. Watu ambao wamesoma ufundi, hii program inawahusu. Yaani wewe kama umesoma ufundi, hii program huwezi kuikimbia. User kaja na kwambia mara kompyuta yangu sijui ghafla naikuta inamulika, piga hii kitu.
Mwingine kaja anakuambia oh, si kompyuta yangu sijui ghafla sijui diski naona kama imejaa bila sababu wakati hamna vitu vingi, piga hii kitu. Mwingine anakuambia oh, kompyuta yangu sijui mzito sijui nasinzia nachukua masaa 70 kuwaka, piga hii kitu. Sijui umenielewa? Hii inahusu technician. Kwa wewe kama ni mtu wa kawaida, ma technician ndo anatumia vitu kama hivi kufanyaje? Nini kinachofuata? Hongera, hamna chingine. Hapa kichobaki sasa hivi bonyeza enter. Ataimaliza hii kazi ambayo ilikuwa inaendelea hapo. Program imefungwa. Of course kuna program zimeshushwa ndani wakati akifanya hii kazi kwa sababu alikuwa anazitumia. Ni program za bure lakini zinafanya kazi kubwa. Kwa katika hizo program ambazo pia amezishusha ni Malwarebytes. Hii ni program muhimu kukaa nayo, sio lazima uweze kuitoa. Malwarebytes ni program kubwa ambayo ina uwezo hata kupambana na ransomware, vile virusi ambavyo tunasema vinakuwa vimefanywa encryption. Hii program ina uwezo wa kupambana navyo vile. Kaitumia, lakini pia kuna program zingine ambazo zinatumia kwenye upande wako moja kwa moja huko hajatumia kwa ajili hiyo. Ila pia ina nguvu kwenye kuscan virusi mbalimbali. Upo. Lakini mwisho ka update hii program yako ya tunaita nini? Hii inaitwa Windows Defender, kai update na kafuta pia cache mafaili ya update ambayo yalikuwa yamebaki kwenye kompyuta yako. Kompyuta inapofanya update kuna mafaili yanakuwa yanabaki. Yale mafaili kayafuta. Ili inasaidia kufanyaje kuifanya kompyuta iwe na space na ichangamke. Lakini pia kashusha program ya C-scanner, ili hapa sioni kwa maana kaitumia afu kaiondosha. C-scanner na yenyewe inafanya kazi gani? Inafanya kazi ya kusafisha au kuclean. Tumesoma kuna siku tuliweka video hiyo namna gani unafanya kompyuta yako yenye pesi. Tulitumia C cleaner. Sasa C cleaner huyu bwana pia kaitumia. Kwa kuna vitu vingi atumia kuhakikisha kompyuta yako inafanyaje inakuwa sawa. Hii ni zaidi ya antivirus. Ndio maana tulisema kwa maana yake anacheza na diski, anacheza na mambo ya spying, anacheza na vitu mbalimbali. Mpaka ameingia mpaka kwenye shirika la Microsoft. Pia kuna baadhi ya service kazizuia ambazo hazina faida na wewe, ambazo zinafanya kazi tu kufuatilia bila sababu ya msingi. Hii ni transcript. Na hapa ulipo ni NK Computer Training. Unataka kujiunga masomo mbalimbali ya kompyuta? Ingia hapo, tafuta program ambayo unahitaji, weka tiki, njoo uwe modern professional. Linki utaikuta chini ya hii video kwenye description, yani kwenye maelezo ya hii video. Asanteni.